Hello. It's Ruta Paulson Show. Welcome to the show. Leo basi tumekuja kuzungumzia issue ya wanapenda kusema wadada poa, in English tuseme prostitution. Basi leo ndo tunazungumzia issue hii ambayo ni tatizo kubwa. Kupata picha kamili ya swala hili, tumemkaribisha mtaalamu ambaye anaitwa Dickens Bwana ili tuzungumzie zaidi kuhusu tatizo hili. Karibu sana. Issue tunayozungumzia sasa hivi ni issue inahusu prostitution. Uanze kwa kutuelezea takwimu zinasimamaje kuhusu idadi ya wanawake au wasichana wanaojihusisha na biashara hii. Kabla tujaenda kwenye takwimu, labda tuzungumzie hawa madada poa au sex workers. Ni akina nani? Kwa kawaida tunasema ni mtu yote mwenye miaka zaidi ya 18 na kuendelea, au anaweza kama mwanamume, au anaweza kawa wale wanaojaribu kubadili jinsia, au mtu yote anayefanya ngono kwa kutegemea kupata pesa au msaada au kupendelewa kwa namna moja au nyingine, na wanafanya mara kwa mara au mara moja. Tanzania mwaka 2014 Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau na wataalamu mbalimbali walikadiria kwamba tuna watu takriban 100,055 Tanzania bara, na mikoa ambayo ilipendekezwa au ilisemwa kwamba hawa watu wako wengi ni mkoa wa Dar es Salaam. Na asili ni kama watu 28,000 hivi. Kwa ina range kuanzia 28,000 mpaka 45,000 hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ukifuatiwa na mkoa wa Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Mbeya ndo second. Mbeya is the second. Okay. Afu na ile mikoa ambayo ina dada poa wachache sana ilikuwa ni Katavi na Manyara chini ya 2000 hivi. Labda ni sababu zipi ambazo zinakusababisha wanawake au kujihusisha na biashara hii? Kuna sababu nyingi sana hupelekea watu kuingia kwenye biashara hii. Kwanza kwamba watu wanapozaliwa wanategemea kuwa na maisha fulani. Pale wanapoyakosa wanatumia fursa au njia yoyote ile ya kuweza kuwaletea kipato. Namba mbili ni kuhama. Unajua Tanzania kama ilivyo miji mingine, watu wanahama kutoka kwenye makazi yao ambao wanaweza kaishi kikawaida kabisa kijamii. Wanakuja kwenye miji mikubwa ambao wao wanajikuta ni wageni na wana namna yote ile ambao wanaweza kufanya kujipatia kipato. So inawalazimu kuingia kwenye swala la ngono. Na wengine wanalazimishwa, hiyo tunasema ni forced sex work. Wanalazimishwa na mazingira, wakati na changamoto. Unajikuta ni binti yuko Dar es Salaam, mazingira ni magumu, kuna vitu anavitarajia, kuna watu wanategemea afanye moja mbili tatu anashindwa. Wengine wana changamoto za kusomesha watoto, wengine ni matumizi ya pombe upelekea ingie kwenye sex work, wengine ni makundi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana za kijamii. Haya, sawa, hebu tuangalie video ya huyu dada ambaye pia anahusika kwenye issue tunayozungumzia muda huu. Mimi ni mama wa watoto watatu. Katika familia ya mama angu tuko saba. Mimi ni mtoto wa sita kuzaliwa. Katika maisha yangu imekuwa ni maisha ya magumu sana. Lakini sikutaka hivyo, sikufanya hivyo kwa kusema labda nimetumwa au nimefosiwa. Katika hayo maisha yangu nilikata elimu mwenyewe ya msingi. Katika maisha yangu au kukata elimu nikajikuta niko kwenye makundi tofauti, lakini sio kwenye kundi la uizi. Alafu nilizaa, mimi ni mdogo sana katika familia yetu. Babake mwanangu aliamua kukataa ule ujauzito. Ikawa haina jinsi. Hatimaye nikahangaika huku na huku, nikazaa mtoto wangu vizuri wa kwanza, sasa hivi kwa form 2. Nikawa naendelea tu na shughuli zangu za hapa na pale. Ukiniweka kwenye kusuka nipo. Ukiniweka kwenye matembezi nipo. Ukiniweka, yani kila sehemu ile ukiniweka mimi, ukinitesti mimi nipo, nakubali kusudi maisha yaende. Nikaenda Zanzibar.
ambapo kule Zanzibar nikakaa nikaishi na mtu nikazaa naye mtoto mmoja. Nilikuwa na maisha tu mazuri sana kwa mume wangu, lakini baadaye nikaachana naye kutokana na mambo yani yale tofauti alikuwa ananifanyia. Ambapo nikaamua tena kurudi Dar es Salaam nikaendelea tena maisha yangu magumu. Ndani ya siku tatu nikajifungua mtoto wangu. Kusema kweli tena nilipojifungulia nimejifungulia barabarani. Nikarudi nyumbani nikikaa nyumbani nasikia ile kizunguzungu, nasikia hivi lakini nikawa nimejikaza kutokana sina kitu. Na mume ndo kashanitelekeza bwana. Lakini alivyokuwa inazidi kuwa mbaya nikamwambia mama kimfacho mtu chake. Kuu tukawa tunauza kila siku kikipita siku tatu nne nauza kitu hiki, mara leo nauza deki, mara leo nauza TV ila ikinishia. Dar es Salaam hapa ni maisha magumu sana. Hakuna asiyejua. Nilipofika Dar es Salaam hapa nikakaa nikazunguka viwanja vyote vya Dar es Salaam nikaona kwangu havina issue. Nikaenda kufanya kazi ya baa Mieda. Nilipofanya kazi pale Mieda ilikuwa ukiingia saa 11 jioni unatoka saa 9 usiku. Na tukawa tunajikuta pale kazini hakuna tunalofanya zaidi ya kusubiri mshahara mwisho wa mwezi. Hakuna kuambiwa dada habari gani wala kuambiwa nini. Unauli nyumbani una watoto watatu wanahitaji kula. Mbona nikaona hichi kitu mimi hakinifai. Nikaachana na ile kazi. Biashara hii ya kujiuza familia yangu binafsi ya binafsi wanaweza wakajua, lakini sasa hawezi kujua kinachoendelea ni nini kwa sababu sifanyi Dar es Salaam. Nafanyia mikoani. Na mimi naweza nikakwambia stoki kama unavoniona. Stoki mchana. Mimi natoka kwa simu yangu, mtu anipigie simu, aloko wapi, niko nyumbani. Uko nyumbani inakuhitaji sehemu fulani. Nipe changu kabisa, niambie shilingi ngapi? 20, 30. Sasa baadhi ya ndugu zangu wanajua hataki sikia simu yangu inaita kama sipo, utasikia mteja wewe. Mimi sijai kukana mamangu kumweleza, lakini kwa kuwa mwanangu ninavyomsomesha huwa nampaga darasa. Mimi namwambia mwanangu, mimi mamako sijasoma. Nilikataa shule. Lakini wewe naomba usome baadaye, kesho na kesho kutwa utanifunga nepi. Mimi niache nifanye mambo haya nikumalizishie wewe shule. Usome. Wewe mwana mama, mimi kwa kuangalia anaonekana bado ni mdogo sana. Yeye amesema kweli alikuwa ni makundi, lakini na wewe pia ulizungumzia. Lakini kuna athari gani yani zinazotokea kwa mwanamke ambaye anajishughulisha na biashara hii? Kama ulivyoona kwenye video. Na nataka tu yaeleweke kwamba hakuna mtu anayechagua kuwa sex worker. Hapa duniani hakuna. Na kuwaelewa hawa watu ni lazima uende ndani wasikilize. Kwanza nianze na hiyo kisaikolojia. Kwa kitaalamu tunaweza tukasema ni mental health and sex work. Mm-hmm. Psychological issues around sex work. Kwamba wana matatizo ya kisaikolojia ambayo yanaletwa na udadapoa, issue ya kuwa kwenye hiyo biashara ya ngono, hiyo industry ya ngono. Ya inawafanya kuwa na matatizo ya kisaikolojia, wanakuwa na matatizo ya emotions na matatizo ya msongo wa mawazo jinsi jamii inavyowatazama. Sehemu ya pili ni sehemu ya afya. Kama unavyojua kwamba sex work wanakutana sana na gender based violence, ukatili wa kijinsia ambao wanakutana nayo kama sex workers, na wanakutana na stigma. Haya yote huleta changamoto za kiafya. Na swala lingine kwenye afya, wanakutana na swala la virusi vya ukimwi na ukimwi. Kama unavyojua ukiwa sex worker kuna vitu unavihitaji ili uweze kufanya hiyo vizuri. Kwanza unahitaji ushtue kidogo, unahitaji kama ni bangi uvute kidogo, kama ni madawa kulevya utumie kidogo, kama utumii pia sawa, lakini asilimia kubwa wanatumia na wanajikuta wanakuwa na mahusiano au mapenzi. Tunaweza kusema unprotected sex, wanafanya To that. Inasemekana kwamba bei huamua kinga au no kinga. Kama unatoa hela nyingi zaidi hakuna kinga, kama ni ndogo then kuna kinga. Nakubali, kwa sababu kuna wengine wanapandisha dau, seriously wanapandisha dau, ni kama biashara nyingine. Mtu ana
akipanda dau kubwa unaweza kaelewa. Unafanya una try kwamba ngoja nijaribu nione itakuwaaje. Hebu tuone clip ifuatayo tutaendelea kuongelea Rankin. Nilishawahi kupima. Unaweza ukasikia ukimwi, msikie tu mwezio afu muone huruma. Mimi mpaka sasa hivi watoto wangu bado wadogo. Sijajiwekea kama nitaweza nikaishi miaka 100. Na mimi mpaka kutokana kufanya mambo hayo yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya watoto. Lakini za nikasema mimi saa yote na wakati wote naweza nikafa. Mimi ni mzururaji kusema kweli, nimekutana na mambo mengi na vitu vingi. Umeona, kwa hiyo yani nishajiwekea maximum kwamba mimi nitakufa. Hata kama nitakufa kesho kishokutwa. Hata kama nitakaa milele na milele. Lakini jukumu langu kubwa na upande wa maisha yangu na upande wa historia yangu atakayejua ni dada yangu. Ni mtu mmoja muhimu sana. Na ni mtu mmoja ambaye ameokoa maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Inginevyo mimi binafsi yangu nilichukua jukumu la kujua, nilishameza vidonge, nishaikunywa mpaka sumu ya panya ili kusudi nife. Lakini sikuweza kufa. Nilishawahi yani kufanya mambo mengi, lakini nilijikuta asubuhi naamka mzima kama chuma. Kwa hiyo nikianza mimi kufa itakuwa kiasi kikubwa ya na yeye kumpunguzia mengine. Kwa sababu akianza yeye kufa mimi nitateseka zaidi. Ikiwa mimi niko chini yake nitateseka sana. Nianze mimi kufa watoto wangu watai. Kama mtaalam, una msaada gani ambao wanawake kama hawa, kama huyu, ambao mnautoa ili waweze kujiepusha na maambukizi ya VVU? Sisi kama taasisi, tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatoa program zote za virusi vya ukimwi na ukimwi, kuanzia kwenye upimaji, kwanza watambue alizao maambukizi. Kwa tunatoa hii program katika site zote walipo hadi usiku tunapeleka mobile van kwenda kuwapima, kupeleka counselors, ni wakumfanya kwanza elewe kwamba unaweza kuwa na virusi vya ukimwi na usife. Jambo la kwanza. Ukizingatia, ukipimwa, ukipata majibu kwa wakati, ukaingizwa kwenye mpango wa tiba na huduma, unaweza kuishi na kama mtu mwingine yote. Huo ni kama ikishaonekana ni salama, unaishi vizuri kama walivyosema, unaweza kufanya vizuri, utaendelea na kazi yako ya sex worker. Huo ni kama inaweza kuencourage kwamba naweza nikaingia huko na nisife na nikaendelea vizuri, kuna watu kama Denkens hapo wataniangalia, watanitumia information. Poa sana. Biashara inaendelea. Huo ni kama pia Hiyo dhana ipo kwamba sisi tunaosaidia sex workers tuna promote sex work. You are promoting them, yeah? It's not true. Yeah, it is. I think so. Taasisi. You said it's okay. Unaweza kuendelea na biashara yako vizuri. Taasisi. Seriously? Abstinence kwenye sex imeshindikana hata kwenye jamii ya kawaida. A lot of people having sex. Watu wanafanya mapenzi. Lakini issue inakuwa nongwa tu wakiwa wanafanya kwa ajili ya hela na bidhaa au namna hiyo. Sasa tunachosema kuna taasisi zingine kama ya dini, wakina shehe, maimamu, wachungaji, wanaweza kufanya hilo, lakini sisi kama wataalamu wa afya, sisi tunavyoangalia sex work tunataka iwe safe tu, na tukijiingiza kuwazuia watu kufanya ngono, kufanya mapenzi, itakuwa ni pana sana kwa taasisi kama ya kwetu. Hii ndio issue. We're going for a short break, we'll be right back. We'll be right back. Mimi nawe tuko pamoja. Sasa hujanijibu vizuri. We'll be right back. Right now. Tena niko hapa na Denkens Mbwana kutoka Mkikute. Tunazungumzia swala zima la wadada poa wanaofanya biashara ya kujiuza. Organization yenu huko mnakotoka. Tuambie kidogo mnafanya nini na jinsi gani mnasaidia hawa mama, na ukitaka huo msaada waende wapi? Tunawasaidia kwa aina mbili. Sehemu ya kwanza tunawasaidia kupitia outreach. Kwamba ofisi au taasisi imerecruit watu wenye experience kama ya huyu dada, wanaopewa mafunzo ya afya ya saikolojia
na mafunzo ya kisheria, msaada wa sheria, wanaenda kwenye jamii, wanakutana na walengwa, wanakutana na dada poa, wanajaribu kutatua na kuchukua matatizo yao na kuleta ofisini, na tunaweza tukayatatua. Hizi issues ziko sehemu nyingi. Kwa hiyo mna vituo, mna sehemu ambao wanaweza kuenda, ambao unaweza kutuambia wanaokusikia sasa hivi. Hiyo ni mobile service. Dada zangu wakusikia. Hiyo ni mobile service. Unaendea kwenye maskani, sikusema tunaenda kote ambiance, wapi, Kisuma, kote popote walipo kule. Kuna hizi hotspot, tunasema hotspot. Au mnaenda? Yes, kwa hiyo tumezi map. Alafu tunajaribu kutuma watu. Namba mbili, tunasaidia kwa kufungua vituo. Sasa nizungumzie taasisi yangu ambayo mimi natoka. Kwa sisi tumefungua vituo vitano. Kituo cha kwanza kiko Buguruni pale, Buguruni kwa Mnyamane. Hapo kuna drop-in center. Humo ndani tunatoa huduma za biomedical, yani zote za kiafya, msaada wa kisheria na upimaji wa visu vya ukimwi, kifua kikuu, masuala ya ujasiriamali. Mbagala tuna kituo, ukienda Keko tuna kituo, ukienda Kigamboni recently tumefungua. Yes, so yeah, they can visit all these centers. Kwenye jamii kuna unyanyapaa, jinsi wanavyonyanyapaa, and most of them wanao watoto. Sure. Na hao watoto wanakuwa kwenye mazingira hatarishi ambayo wao pia wanakuwa na wana hiyo stigma na wananyanyapaliwa na watoto wenzao kwa sababu watu mtaani wanakuwa wanajua mama yake ni prostitute au ni sex worker au ni mdada poa. Hiyo issue unamzungumziaje? Swala la msingi la kujua kwamba stigma ni nini? Ni kutengeneza utofauti tu, tunaamua kwamba wewe unanioji wewe tofauti na mimi naye unajua ni tofauti. Na ukitumia vibaya utofauti wetu unaweza kutengeneza matatizo makubwa sana. Ni kweli. Yeah. So ni jamii inawavalisha taswira ambayo inawafanya watu wapotee. Katika ramani ya afya, uchumi na kila kitu wanapotea. Sasa wakishapotea, sex worker anakuja kupata mtoto. Sasa anapopata mtoto, ile stigma inama inatoka kwake inakuja kwa mtoto. Sasa anahitaji kurezu mtoto katika mazingira ambayo anaona inafaa, kwa sababu watu wako mjini anatamani mtoto wake aende English medium, aweze kuvaa vizuri, afanye kila kitu. Sasa yule mtoto tusipoweka program maalum kusaidia makundi kama haya tunaweza tukawapoteza. Kanikatisha. Mkiwa mnafanya hivyo, mnawasapoti hivyo, whatever, na kuna wengine labda wanaashiria kuacha na wana vikwazo ambavyo wanakumbana navyo na yuko tayari kuacha lakini ana option, or do you encourage them kuacha? Kuna program maalum kwa ajili ya counseling. Tunafanya psychological counseling one on one tunafanya mpaka mtu anasema sasa naacha. Namba mbili, tunafanya family reunion. Tukipata msaada wa kutosha kutoka, kwa mfano, for instance, mtu aliachana na mume wake. Lakini now is a point anaumwa, na wakifanya flashback wanagundua walikuwa wanapendana, mambo yakatokea katikati yakatokea haya, tunafanya hizo family reunion. Wengine ukiwapa msaada wa kiuchumi, labda sasa alikuwa anafanya sex work, amefika age, lazima tukubali kuna wengine inabidi wa retire. It's a work. Inafika age ambapo sex work sasa hawezi kufanya kulingana na umri wake. Umeona? Kwa hiyo inabidi aingie kwenye level nyingine. Sasa jamii lazima kuwepo na program ya kusaidia watu kama hao. Hii ni personal perception yangu mimi. Hivi ukiwa unauza kitu na hakuna wateja, unafikiri kinaweza kikanunuliwa? Mimi nahisi kama kungekuwa kuna wateja, madada poa wasingekuwepo. True. Kabisa. Unajua biashara anayouza inauzika. Labda nikujibu hivyo hivyo. Biashara anayotoa ni demand, na kwenye wanasema, kwenye saikolojia wanasema hierarchy of needs. Ukisoma mahitaji ya binadamu, ukienda kule juu kuna ipo pale imetajwa kwamba binadamu wanasema timamu anahitaji kufanya mapenzi. Umeona, na wengi wanafanya. Ni business ambayo wengi wanafanya sana. Sasa inakuwa nongwa tu akiifanya na sex worker. Umeona, na haiwezi kuisha. Lakini wewe, lakini sasa huo msemo wako sija kupenda sana. Labda nikwambie ule ukweli. Unaanza kusema eti watu wanafanya mapenzi. Yes. Inakuwa nongwa akifanya na business worker. I mean sex worker. No. Ni tofauti. Of course, sasa si unaweza kuwa na girlfriend, unaweza kuwa, huwezi kulinganisha kwamba anavyofanya hivyo ni sawa sawa na vile anavyofanya na sex worker. Mentally. More decent. Nitajibu, lakini naomba nikuulize swali. Ukiuliza wanaotazama show sasa hivi, yeah, wana wapenzi wangapi? At a time.
Sijibu tu kwamba mimi mmoja mmoja lakini kila mwaka. Ninachosema ni kwamba at a point in time. Kuna wapenzi wangapi? Yes. Mtazamaji. Kwamba unakuta yeye anao watatu lakini hawa sana watatu hawaiti sex workers. Sababu hawauzi. Au wanauza mfumo tofauti. Sasa waulize kuna mahusiano yote yanafanyika bila pesa na nilivyotoa definition ya sex work ni unafanya mapenzi au unaingia kwenye mahusiano kwa kutegemea chochote. Inaweza kaa ni fedha, msaada. Kwa nataka kuniambia au hawana tofauti na sex work. Sema, sasa, of course, sasa. Kila mtu ni sex worker. Wana grade zao. Sema tu wanatofautiana kwenye number, frequency. Seriously. Sasa kama una wapenzi watano na wote mwezi mmoja umewasiliana nao na umelala nao na umewapa msaada, si ni sex worker zao? Kiafya labda nikujibu kwamba kwanza kuna kufeli kwa mifumo kwenye familia. Mm. Kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye familia. Mm. Ufanya wateja wa sex workers kuwa wengi. Ehe, nitaka kuuliza. Kwa nini wateja wapo? Kuna mingi sana kwenye familia. Ndio tuko pale pale wateja wanatokana na nini? Sasa nikwambie tu kwamba wateja wakubwa wa sex workers ni watu wenye uwezo. Wengine wananunua kwa sababu ya migogoro ndani ya familia. Wengine wananunua kwa sababu ya washikaji, tuendeni tukapige faster. Wanaenda wanafanya. Na wengine wanaenda kwa sababu wanasema mimi nanunua kwa sababu sex workers wapo. Wengine wanaenda kwa sababu ya kutendwa kwenye ndoa. Wengine wanaenda kutuliza hisia. Wengine wanunua kwa sababu ya pombe. Wengine wanunua kwa sababu ya madawa ya kulevya. So there is a lot of reason zinaweza kusababisha mtu kununua sex. Na ni addiction pia. Mtu akinunua sex leo amegombana na demu wake, amemwomba shilingi 300,000. Amwambia mimi sina. Akakaa wiki mbili anamuomba ili wakutane. Anampiga chenga. Akipita ambiance, anatoa 20. Anapata service ile ile ambayo angepata kwa okay, so, hii inajenga psychology. And you see, this is a very big business. Koja tuende kwenye break. We'll be right back. I don't really like you. We'll be right back. Short break. We'll be back. But I didn't know you. Bado niko na Dickens hapa. Tuongelea wateja. Tuongelea ishu ya wateja. Niko naongea na wewe hapo kwa unaniambia wateja wa Tanzania wanalipa vizuri sana kushinda sehemu nyingine. Kwa nini umesema hivyo? Yeah. Unajua ni haya ni mambo ya ki sociolojia. Umeona? Mtanzania yote anayetaka kununua binti au dada ni mara chache sana anaweza kumwambia ni shilingi ngapi. Atamwambia oya mpe bia yule. Anasikilizia. Kwa hiyo kwa nchi zingine ambazo mimi nimetembelea is different. Watanzania tulivyo ni wapole kama lakini, Kenya angesemaje? Kuja hapa. Nipatiane hiyo kitu. So, kind of sana. Kwa sababu kwa Nairobi maeneo kama Simba. You see sex thing. Sawa lakini njoo. Patiane. Ni how much? Unataka ngapi? Then Amen. Sasa Dickens, unafikiri huyu dada tukua tunamwangalia kwenye video, nyinyi mnaweza kumsaidia vipi? Kama nilivyokupa takwimu, kwamba wako karibia 100,000 na kwa Dar es Salaam kwa uchache sana ni 28,000 na ina range mpaka 45,000. Hatuwezi kuwa kwa taasisi kama yetu ya Kitanzania pia ambayo tumejitolea kusaidia, hatuwezi ku allocate budget kwa ajili ya hawa watoto. Lakini tunachofanya ni ku identify, kuwatambua watu wenye matatizo. Ambao wana hali kama hii na kuwalink, tunasema referral, tunawalink na taasisi zenye huduma. Kwa hiyo na urge tu wa Tanzania wenye uwezo, badala ya kuspend hata unafanya matumizi yasiyokuwa na sababu, hili ni kundi la kusaidia. On that note, hebu nisaidie kumkaribisha principal wa Green Acres. Yes. Tuongee naye. Karibu sana. Principal, karibu sana. Nataka hebu jitambulishe kidogo, tuambie kuhusu unakotokea kama hivyo. Naitwa Mwalimu Asheri Sem. Natokea Green Acres. Shule hii iko hapa Dar es Salaam. Wilaya ya Kinondoni. Sehemu ijulikanayo kama Salasala. Green Acres
ni kati ya shule kongwe kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Dickens, umemwona Principal Harry. Afu, katika maongezi yetu nilikuwa sija kuzungumzia kwamba uidada ambao tulikuwa tunamwangalia pale kwenye video ana 3 kids. Ana msichana mkubwa kabisa ambaye ana miaka 17, mwingine mtoto ana miaka 11 na mwingine ana miaka 6. Ana 17 year old ambaye tayari ameshaanza kupata stigma kutokana na mazingira ya mama yake ile tulikuwa tunaongelea. So kwa hiyo alikuwa anasoma shule pale mtaani kwao kule shule, kaacha kwa sababu watoto environment kila saa alikuwa anamwambia mama yako dada poa, mama yako dada poa, kwa hiyo akawa haendi tena shule mazingira yale. So wish yake ni kwamba anapenda sana kusoma, lakini maeneo anayoishi hataki kwenda shule kwa sababu wanamchokoza watoto wenzake mazingira yale. Kwa hiyo it's a bit inaleta kidogo simanzi na ni msichana. Kwa hiyo with time anaweza kaja give up na kaingia line zingine. Sisi kama Green Acres tumeguswa sana na tatizo hili. Na kwa kweli wakurugenzi waliposikia waliumizwa sana na taarifa hii. Na kama wadau wa elimu tuliona kabisa tunahitajika kutoa mchango wetu. Tukalitazama hili kwa undani. Tukafikia makubaliano kwamba tunahitajika kutoa msaada. Na msaada ambao tuliona ni wa msingi kabisa ni wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia huyu binti kwa kumpa nafasi katika shule yetu. Sio hilo tu, bali pia kuhakikisha kwamba pamoja na kupata hiyo nafasi lakini anapata elimu bure. Na huduma ambayo tutampatia pale kwa sababu shule yetu ni ya bweni, tumeona ni vizuri zaidi tukampa nafasi ya bweni, kwa hiyo atakuepo pale shuleni na atapata elimu hii bure, kwa maana ya kwamba hatalipia chochote. Pia kama wadau wa elimu, ningependa tu nitoe neno kwa Watanzania wenzangu, kutoa ni moyo. Hawa vijana naamini mbali ya kuhitaji msaada wa elimu wana matatizo mengine. Basi ni vizuri tukaangalia ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya jinsi hii. Naamini kwamba sisi kwa kuanzia huo ndio mchango wetu, lakini pia tutakapohitajika kutoa zaidi na zaidi naamini kwamba tupo tayari kufanya hivyo. Asanteni sana, asanteni sana. You are going to change her life. Mbarikiwe sana. Nashukuru sana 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 sana. Dickens, what do you have to say? Hii ni fursa muhimu ametoa, na you can make a difference kwa kusaidia mtu. Kama unayo nafasi popote pale ulipo, huyu ametoa kwa kuenroll mwanafunzi shuleni, lakini hata kule anakotoka, umeona, lazima jamii ikubali kwamba kuna haja ya kusaidia. Na ninachoweza kusema tu ni kwamba kama wa Tanzania, words are so powerful, use them wisely. Unavotumia maneno yako kwa jirani, kwa rafiki, kwa mtu yote mwenye matatizo, hebu fikiria back in your mind kwamba haya nayo yasema, matendo yangu, jinsi ninavyozungumza na Watanzania wenzangu, nasababisha nini? Kwa mfano huyu mtoto, it's a group of 5 au watu 6 tu, unaweza kuta ndio walikuwa wamebeba ile bango kwamba mamako ni dada poa, mamako ni dada poa, mamako ni dada poa, lakini wamesababisha matatizo makubwa kwenye maisha ya huyo mtoto. Asante sana. Kama umeguswa na story ya huyu dada na watoto wake wawili ambao wamebakia wako shule, unaweza kaangalia namba zetu kwenye kipindi chetu hiki, unaweza ukafuatilia, unaweza kututumia email, unaweza kutupigia simu. Huyu dada naye anahitaji msaada wa kia kisaikolojia, anahitaji msaada aweze kupata mtaji ili aweze kuondokana na shughuli hii. Kama walivyosema, hii shughuli ina muda, inabidi aretire, ile atabidi muda ufike aache kufanya hii shughuli, ataishi vipi? Kwa hiyo kama umeguswa na stories za huyu dada na watoto wake, piga simu namba hiyo hapo kwenye screen. Coming up. Tatizo ni nini? Kwa nini unaona kama hauko appreciated? Ila kwa sababu sijui kuji make over vizuri, yani siwezi kujitengeneza mwenyewe vizuri. Hii ni Rita Paulson Show na hii ni sehemu ya makeover.
napenda kuwashukuru wote ambao wametuma email zao. Na kama na wewe pia ungependa kushiriki kwenye kufanywa makeover, this is how it works. Tuma barua pepe yenye maombi. Hakikisha umeandika jina lako, umri unapopatikana, namba yako ya simu, ambatanisha na picha nne za kwako au za mtu unayempendekeza, na taarifa fupi kueleza ni kwa nini unahitaji au unampendekeza huyo mtu kupata makeover. Email iliyotugusa wiki hii ni kutoka kwa Lucy Abraham, anasema nina umri wa miaka 21, napatikana Buza. Ningependa kufanyiwa makeover kwa sababu itanisaidia kujiamini zaidi ya hapa na itanisaidia katika kujikita zaidi katika mambo ya urembo, ambapo nitaweza zaidi kuwasaidia wengine wanaohitaji msaada kama huo. Bona mwakana umependeza mko, shida yako nini? Mbona umejinominate kwenye makeover ya Rita Paulson Show? Nimependeza, lakini so vile ambavyo yani mtu akikuona anasema umependeza, yani everybody will appreciate it. Tatizo ni nini? Kwa nini unaona kama hauko appreciated? La, kwa sababu sijui kuji make over vizuri, yani siwezi kujitengeneza mwenyewe vizuri sana. Kwa unahisi kwamba makeover itasaidia nini? Itanisaidia nijifunze kujitengeneza vizuri. Makeup inaweza kukusaidia kuonekana vizuri, lakini pia wewe inabidi uwe unajikubali jinsi ulivyo, because you're beautiful. Thank you. Sawa. Kwa utaingia kwenye room yetu ile imeandikwa Rita Paulson makeover, na huko tutakutengeneza, utakuwa new Lucy. Kabla tujamwona Lucy alivyobadilika, nataka niwape tips au siri ndogo ndogo za jinsi gani tumempanga kumbadilisha Lucy kwa outfit zake na muonekano mzima. Lucy has a very nice body. Ni off the shoulder. Off the shoulder ni mikono ambayo is off the shoulder, yani haiji mpaka huku. Na ukiwa na mikono membamba, ni vizuri kuonyesha shoulders zako. Yani unaonekana, you know, body yako inaonekana vizuri. Kama una mikono minene, usijaribu kuvaa off the shoulder. Hakikisha kwamba shoulders zako zinakuwa ziko sharp. So neckline inaonekana. Kwa hiyo one of the, hiyo ni option moja katika option ambazo tumemchagulia Lucy kuvaa off the shoulder, and the dress is blue as well. Kwa hiyo yeah. Kwa jina naitwa Lucy Abraham Sanga, na umri wa miaka 21. Nataka kujifunza zaidi juu ya makeover, how I can make myself up and look more, I think, cute. Kinachonishinda katika makeup ni vile navaa, kuja kufanya sasa huko juu ndo waga nashindwa sana. Kwa hiyo nadhani hapa kupitia hapa nitajifunza zaidi. I can't wait to see myself after being made over at my face, you know. Hebu tumuone new Lucy, na yeye atajiona kama new Lucy kwa mara ya kwanza. Lucy! Oh my God, Lucy umependeza sana. 30 seconds utajiona ulivyo new Lucy. One, ta-da! New Lucy! Nimependeza. Wow. What do you like most? Yani umependa nini hapo zaidi? The makeup, the dress, and the shoes too. Mm-hmm. I just loved it. Aya, sasa hapa Rita Paulson Show, nguo ulizovaa, nywele na viatu, unaondoka navyo kwenda nyumbani, zawadi kutoka kwetu. Kweli? Ehe. Asante. Na hizo nguo zinapatikana pale ndio Fashions Kinondoni. Bei poa kabisa. Kama umependa look ya Lucy, dondoka pale. Coming up. Vitu wanaweza kuamini wachezaji wa Simba na Yanga wanabadilishana jezi. Welcome. Hii ni Rita Paulson Show. Hii ni Celebrity Chat. Bila kupoteza wakati, mgeni wetu leo ni refa maarufu sana hapa Tanzania. Anaitwa Othmani Kazi. Ebu tumkaribishe. Hello. How you doing? Good. How do you do? Salama. Karibu sana. Nashukuru sana. Football. Okay. Karibu sana. How are you?
Very well, tell me. I have a lot to tell you. Yeah, it seems, it looks inaonekana kwamba. Yeah. Hapa, iso kitimoto hii. Ah, wapi, relax. Hii ni mazungumzo ya kawaida tu. Mm-hmm. Okay. Wewe ni moja wa marefa maarufu hapa nchini, waliopewa baji ya FIFA. Uliwahi kuchezesha mechi nyingi tofauti. Lakini je, uliwahi kuchezesha mechi ya kimataifa? Yeah, kuchezesha mechi ya kimataifa. Kadha wa kadha, ilikuwa mwaka 2005. Nilianza kwanza kuchezesha hapa Dar es Salaam, alafu nikachezesha katika mashindano ya Tusker Challenge Cup yaliyofanyika Mwanza na Nairobi. Alafu baada ya hapo nimechezesha mechi ya kimataifa mpaka kuna timu ya Seattle Sounders from America ilikuja hapa, niliwachezesha dhidi ya Young Africans ambapo Yanga walishinda marvelously goli 6. Na nakumbuka nilimuonyesha kadi nyekundu mzungu mmoja, mheshimiwa mmoja akanihoja, bana kwa nini ulimuonyesha kadi nyekundu huyo huyo mzee? Akapea sheria zinaniruhusu. Yaani ulianzaje kuwa refa, by the way? Ni story ndefu na kwa ufupi. Issue ilikuwa it was personal. Ilikuwa kitu binafsi, ilihusu familia yangu. Kuna mtu alitaka kunyanyasa familia yangu kutokana na umaarufu aliyokuwa nayo. Na mimi siku zote maisha yangu nimependa kuwa mshindani. Huwa sipendi kushindwa. Mm-hmm. Na hasa inapokuja swala la haki. Ni haki nitaipigania kwa hali yoyote ile. Mm. Kuhakikisha kwamba haki yangu naipata. Unakumbuka rais wa awamu ya pili mzee Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema do not buy your rights, usinunue haki yako. Mimi nimekuwa mshabiki mkubwa wa slogan hiyo. Sinunui haki yangu hata siku moja, naipigania mpaka nihakikishe nimeipata. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo kwamba kuna mtu alitaka kutunyanyasa kwa sababu tu yeye wakati huo alikuwa ni waziri fulani hivi. Na I wish angekuwa waziri katika awamu ya hapa kazi tu. Tungemtumbua jipu. Lakini nashukuru kwamba hayupo hata kwenye ramani ya siasa kwa hivi sasa. Hapa Tanzania kuna changamoto gani kwenye, yani kama refa? Changamoto ziko nyingi sana. Kwanza tukianza kuzungumzia hiyo swala zima ya referee. Unajua referee hana tofauti na yule hakimu aliyoko mahakamani. Tofauti iliyoko ni moja tu kwamba referee anatoa maamuzi kutokana na tukio ikitokea hapa, anatakiwa kuamua pale pale. Hana hata sekunde 5 ya kurifaa kitabu. Yule mahakamani mpaka apitie kitabu. Lakini anaonekana kwamba yet ni mtu ambaye thamani yake ipo chini sana. It's very true. Yani hiyo mimi nitaisema sehemu yote. Referee ndani ya nchi yetu hapa thamani yake ni ya chini sana. Ingawa ni mtu ambaye anatoa maamuzi ambayo ni muhimu kwa jamii. Unajichukuliaje wachezaji, swala la wachezaji kupiga marefa, maana nasikia inatokea? Ni utoto. Ni ujinga. Kwa sababu? Unampiga ili iweje? Matokeo hayabadiliki. Tena ni adhabu juu ya klabu zaidi. Hausi, wewe mchezaji kama mchezaji ndo kabisa utafungiwa. Alafu sasa hivi unajua mpira ni biashara. Hausi hivyo. Wewe leo hii unaonekana kwamba wewe ni bingwa wa kumpiga refa. Mimi una discipline, una nidhamu. Walishawahi kukupiga wewe? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mfano mzuri naweza nikatoa ilikuwa mechi ya Simba na Yanga niliochezesha Morogoro. For the first time nilishangaa kuona hiyo kitu kwamba licha ya mimi kukataa magoli mawili ya Yanga siku ile kwa mujibu wa sheria, sio kwa mapenzi yangu, unasikia, lakini wale washabiki waliokuwepo uwanjani tulikuwa tumezungukwa na askari. Wakawa wanaambia wale askari, jamani, sisi hao marefa hatuna shida nayo, sisi tuna shida na ile basi. Bahati mbaya wakaenda kuwapiga wachezaji siku ile, lakini sisi marefa tulipita kwa amani kabisa. Ni kitu ambacho naweza nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. You know, Richard, nikwambia kitu moja, inapofika swala la kuwajibika hasa katika utoaji wa sheria, ukiwa mtu ambaye unaeleweka kwenye jamii, haikupi shida. Yani wewe unachotakiwa ni kupita mule mule ambapo sheria inaposema. Kuna mtu itamuma, lakini mwisho anasema lakini wana sheria inambana. Sasa hivi unashabikia timu gani? Mimi bwana ni mshabiki mkubwa sana wa Sheria 17. Na hata hapa Azam TV kazi yangu ni uchambuzi wa masuala ya referee. Napenda nikae
niangalie mechi inapochezwa referee fulani anafanya nini, kwa sababu sitaki ije itokee referee awe sababu ya kuipatia timu fulani ushindi. Mm. Kazi ya referee ni nini? Mm. Anatakiwa kusimamia sheria 17. Sio mapenzi yake. Asimamie sheria 17. Kwenye offside atoe offside, kama sio offside aondoke nayo, penalty atoe, red card atoe inapostahili. Kama haistahili aache. Mm. Sio kwa sababu tu bwana mimi. Lakini kwa sababu wewe bado ni refa. No, ni staff. Ni staff au msha staff. Yeah, unajua ukisha kwa mchambuzi huruhusiwi tena kuendelea na referee. Aha. Uh-huh. Yeah. Kuna mechi ambayo hutoka au isahau kwenye maisha yako. Yani unasema hii mechi sitoka ni sahau, yani it's in your mind. Mechi kati ya Simba na Yanga. Mhm. Iliyochezwa uwanja wa shamba la bibi kabla hatujahamia nani? Kabla hatujahamia uwanja mkubwa. Mhm. Ilikuwa match 24 mwaka 2006. Mhm. Kwa mara ya kwanza babangu aliingia uwanjani kuniona mimi nikichezesha. Mhm. Na hiyo mechi ilisha kwa draw ya bila bila. Mhm. Na niliweka rekodi ya kipekee. Mhm. Licho wanaweza kuamini wachezaji wa Simba na Yanga. Mhm. Wanabadilishana jezi. Mhm. Ilifanyika siku hiyo. Wewe wa Simba unanipa mimi wa Yanga, mimi nakupa wewe. Mhm. Siku hiyo ilifanyika kwa mara ya kwanza, na nashukuru Mungu kwamba ile mechi ilikuwa na tension ya kipekee. Lakini mimi Mungu alikuwa upande wangu siku hiyo. Mm. Baada ya mechi TFF ilinizawadia shilingi 500 kwa jinsi nilivyochezesha ile mechi. Ni kwa mwaka gani? 2006. Okay. Na haijatokea tangu wakati huo. Mm. Referee akazawadiwa. That was the first and last time. Paka sasa hakuna referee mwingine. Kuna marefarii fulani walikuja wakazawadiwa, lakini mtu binafsi aliwazawadia, sio shirikisho la soka. I should be proud of that. Nataka kuuliza unajivunia nini zaidi kutokana na kazi yako ya urefa, tangu ulivyofanya kazi ya urefa mpaka umeritaya? Ni kitu gani unaweza kuona jivunia? Ni hicho au una kingine? Imenisaidia. Imekuwa ni daraja kubwa sana kwangu. Nimekuwa celebrity, jamii inaniheshimu kutokana na kazi yangu hiyo, na hata source of income sasa hivi inatokana na watu wanavyonifahamu, kwamba wanajua kabisa kwamba Osman Kazi inapokuja swala la sheria za mpira, they believe in what I say. So you are proud of that. Umetengenezea heshima katika jamii. Kubwa sana. Na labda nikwambie kitu moja, hata mamangu alipata passport kutokana na mimi kuchezesha hiyo mechi ya Simba na Yanga na kupata zawadi. Alikuwa anasumbuliwa sana kupata passport. Unajua kwa sababu alisema bana nye sio nani, lakini alipata passport in a split of 2 weeks. Kwa hiyo I have to be proud of that. Kwa hiyo hiyo ni success. Success sometimes sio hela. Ukishajenga heshima katika jamii na vitu unayofanya. So unaishi kutokana na vitu ambavyo umefanya, yani unajijengea integrity. Kwa hiyo hongera sana. Na nikushukuru sana kwa kufika hapa. Lakini leo tuna kitu chetu fulani hivi. Unaangalia kushoto pale. Hebu cheki pale. Unaona kuna gurudumu hilo. Wow. Hilo gurudumu linaitwa gurudumu la Rita Paulsen. Okay. Nitakuomba utasimama pale pembeni. Okay. Unaweza kuzungusha. Left right. Yeah, mbona mshale wa njano? Eh? Vipi tena mshale mbona wa njano? Hiyo ni foul play. Lakini naona kuna Mbeya City, kuna African Lion Orange. Mbona Simba mjaweka? Ah, wewe umesema watu. All right, let's go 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 go. Ni siangalie bwana, mtaniambia wenyewe. Yo! Ha! Amua. Hiyo ni kwamba ukipewa nafasi ya kwenda on a date na mtu maarufu duniani, hata hapa hata popote pale, anakuwa ni nani? Naomba unijibu. John Pombe Joseph Magufuli. Unaenda naye date? Yeah. He, yani kwani date lazima awe mwanamke bwana? Eti. Sio lazima. Sio lazima.
Yani he's my hero. Anainyosha nchi inavyotakiwa. So, mimi ningependa kwamba tokenai dina. Dina, yes. Good. Umeniweza hapo. Nilikuwa nafikiri si utasema nani. Thank you very, very much. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. It was a pleasure being with you. Thank you so much. Haya, hiyo ndio burudani hapa kwenye Rita Paul Central. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao Instagram, YouTube na pia kwenye Facebook na mitandao mingine yote. I hope you enjoyed the show. See you next week. Wiki ijayo kwenye Rita Paul Central. Ni mzazi gani amenunua kitabu cha hadithi kwa ajili ya mwanae katika miezi mitatu iliyopita? Hakuna. Sasa unategemea nini mtu? Nimefurahi kwa makeup niliyopata katika makeup na gauni na viatu pamoja na kopa nimepewa kama zawadi niondoke navyo. Mtu wa kwanza ambaye ningependa anione katika muonekano ni dada yangu anaitwa Tupeligwe. Atafurahi na atacheka.